Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo. Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Abdul Kalam aliwahi kusema ndoto ni kile kitu ambacho kinakunyima usingizi. Kama kuna kitu ambacho kinakunyima usingizi, hiyo ndo ndoto yako. Timiza ndoto yako kwa Sunrise kujifunza utengenezaji wa vitu mbalimbali. Karibu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tutajifunza vitu mbalimbali. Fursa mpya, batiki za vijola. Leo nakuletea utengenezaji wa batiki mikunjo mbalimbali, mingine nairudia, mingine natumia kitambaa tofauti na kila ambacho nitumia mwanzo. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini. Asante. Okay, hiko ndo kitambaa chetu. Hiki kitambaa ni nusu jola. Hiki kitambaa ni nusu jola. Kwa hiyo nitakuonyesha ukiwa na nusu jola unakataje kama unataka kutengeneza vikoi. Ukitaka kutengeneza vikoi, hiki kitambaa unakikunja hivi urefu ambao unakuwa sawa. Umeona hapa? Ngoja nikuonyeshe kidogo. Umeona? Umeona hii? Umeona ugongo? Hivi kimekunjwa urefu ambao umekuwa sawa. Hii tape isikuchanganye sana. Hii tape nilikuwa nakata vijora vya kawaida hivi. Nadhani umeviona hapa. Ndio hii tape ambayo umeiona ipo hapa shingoni mwangu nilikuwa natumia. Hila mimi nitaku kuonyesha ukiwa na nusu jola unakata kata vipi hilo nusu jola ili uweze kupata vikoi ambavyo viko vyote sawa. Kwa hiyo yani maana yake unailinganisha, unakata kwa uhivo. Sasa ukishafika hapa, step ya kwanza maana yake natakiwa ukishalinganisha hapa kwenye huu mgongo ambao umeupata, unaenda kunini kukata. Unakata hapa. Unakata hapa. Mkasi wetu wa kawaida mno. Mwana, kama hivi nimeanza kidogo kukata. Hapa nakuwa navuta. Hapa nakuwa navuta. Mwana, kama hivi. Na upande huu nakata hapa. Hivi ni vikoi vitatu. Kwa hiyo, kama unataka kutoa vikoi, unakata hivi. Sasa kama unataka kutoa ya kushona, kwa nusu jola, unakata tu katikati. Manake unakunja mambili, unapata viwili tu. Hapa nitapata vitatu kama nataka vikoi. Unaona? Mimi kuna mikunjo hapa nataka niifundishe. Kwa hiyo, nitakata vitatu. Na usione shida, kumuambia ambaye anakuuzia kukatie. Mwanzoni sio rahisi kuweza kukata we mwenyewe. Unaona? Kwa kukata hivi unaweza kukupa shida kama hujazoea, unaweza karibu vitambaa. Kwa hiyo hapa hivi ni vitambaa vyetu, hiki cha kwanza, hiki cha pili na hiki cha tatu. Kwa hiyo vitambaa vyetu vitatu, usika nami mwanzo mpaka mwisho, twende kwenye mkunjo wa kwanza hadi mkunjo inayofuata. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hivu kwenye kipindi chetu cha leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa batiki. Hii inaitwa nyota moja. Nyota tumezoea tunashonga kona zote. Hii inaitwa nyota moja. Tunachokwenda kukifanya, unakikunja kama kawaida kitambaa. Leo mimi niko peke yangu, kwa hiyo usipate shida. Kwa shangaa leo vipi mwalimu? Unanyoosha kitambaa kifanane. Ukishamaliza hapa unakunja. Baada hapa naongeza. Unaweza kukunjia pale. Na unaweza kukunjia hapa, sio mbaya. Kwa hiyo ukitoka hapa, unaanza kukunja hapa. Hapo unatengeneza nyota. Unaweza kukunja hivi. Unaona?
hivi ukakunja juu chini, ukaenda chini, ukakunja tena juu, ukaenda chini, kunja vizuri, fananisha migongo. Kumona kama hapa imepitiliza, unainyosha, naendelea juu chini, kama adhabu ya jeshi, juu chini. Haya bwana, na comment hapo chini, wewe ulikutana na wapi wanajeshi wanakupa adhabu ya juu chini? Tunaendelea. Juu chini. Nanyoshea vizuri. Tuna kozi mpya batiki za mshumaa ya kitenge. Inaonekana kama ya kitenge hivi. Mshumaa umetengenezwa ukawa kama kitenge hivi. Kwa hiyo kozi mpya unaweza kunitafuta WhatsApp nikakuelekeza. Inapatikanaje? Unafundishwa kwa WhatsApp. Simple sana. Kama hivi unavyojifunza. Nakukaribisha uje kujifunza hiyo kozi mpya ya kitenge, batiki za mshumaa za vitenge. Pia tuna kozi ya vijora. Batiki za vijora unajifunza kwa WhatsApp vile vile. Full size. Kama mgeni, kwa hiyo hapa kinachofuata unakwenda kufunga. Hii tumesema leo inaitwa nyota moja. Tutachovya. Tayona. Funga kwa umahiri mkubwa. Usikaze sana, usilegeze sana. Haya, huku sitafunga, hii ndio nyota moja yenyewe. Kwa hiyo nitachovya huku. Hapa nitapaacha, nitachovya huku hadi hapa, hapa nitapaacha juu. Hii ndio nyota moja. Mwona kama hivi. Kama mwona bado hajakaza, unaweza ukafunga tena. Kama hivi. Ukitaka vipimo vya caustic, sodium hydrosulfate na rangi, karibu. Kuna kitabu chetu ni soft copy, tunatumia kwa WhatsApp, vinaelekeza vipimo. Au unajiunga na group la WhatsApp la batiki. WhatsApp nitumie message, nahitaji group la batiki, unaunganishwa. Unakutana na watengeneza batiki mbalimbali. Unaweza kaona kusema, mwalimu mbona hajaweka vipimo caustic kiasi gani? Vipimo vipo, utachangia tu kidogo ili tuweze kupata, tuweze kutuweka video nyingine hapo mbele. Haya, hii ndo kama kawaida, naenda kuchoka huku na huku. Hii hapa juu tunaiacha, ndo nyio. Ndio hii inaitwa nyota moja. Kama umpenda, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Comment hapo chini, niambie uko wapi. Ni page inayofuata, tunawasha moto, tunawasha jiko letu ili tuweke maji yetu. Tuweke maji yetu hapa. Na naweka sufuria. Naweka maji. Yeah.
Hapo maji tunasubiria chemke. Yetu kama haya tayari yamesha chemka, kwa hiyo haya ndio tunaenda kutumia kwenye batiki. Hatuwe tukaone tunachanganyaje, nimeshaweka caustic, twende tukaone. Rangi zetu kama hizi hapa, naanza kuchanganya hii hapa, nimeweka caustic soda, sodium hydrosulfate na rangi. Umeona rangi nimechanganya mbili, humu nimeweka rangi ya blue kama unavyoona, humu nimeweka rangi ya kijani na kijani njano panzi kama unavyoona hivi. Hii imeenda kama kwenye blue flani. Twende tukaone jinsi gani tunaweza kuchovya. Nava graphs. Tachovya. Tunaanza na bijola. Hivi naanza kuchovya hapa. Hapa sehemu niliyofunga. Chovya vizuri sana. Unaona tunavyofanya, giza tu limeingia. Ila nadhani unaweza kuona jinsi gani naichovya. Hiki tayari nachukua hii. Hii tulisema naichovya roketi. Na sio roketi, tulisema naichovya sambusa nani? Mbavu za siku zote. Twende kazi. Okay, tunaona batiki yetu hapa nyota moja imetokelezea fantastic mzuri bara kama hivyo unavyoiona. Nimeikunjua kama kawaida, nitaenda kuianika. Ikisha kauka nitaifua, nikishafua naenda kuianika tena juani, baadaye nitaipiga pasi tayari kwa kupeleka sokoni. Kwa hiyo hii nyota moja. Kama umependa cha video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mwalimu wako anaitwa Fasadi Mohamed wa Saranga. Asante.